Ah, ushafika bwana. Yeah, hata kitambo. Ah, ushafika kitambo bwana. Sasa yeah, sasa ile siku sikekwambia. Jua sasa ni unaona? Yeah. Na huwa naambianga mtu. Mambo ingine katika hii maisha unaangaliaka bwana. Iko jamaa yangu. Yeah. Ukitaka vizuri angalia mambo ya pesa bwana. Sasa hapo ndio. Sasa ile siku nilisikia mkiongea nikaona kijana bwana. Huko na ujinga bwana. Kwa nini? Iko rafiki yangu. Yeah. Nilimwambia yeah. Iko jamaa anataka figo. Nikamwambia jamaa nikamwambia usiangalie mambo ya figo. Yeah. Angalia pesa bwana. Sasa wewe ndio sasa nilikwambia hii nini mguu yako? Iko jamaa anaoda bwana. Iko jamaa anataka mguu nini kama hii yako bwana. Mguu yangu. Na usiangalie pesa. Usiangalie Mungu, angalia pesa bwana. Niangalie pesa aje nipoteze mguu. Sasa mguu. Sasa waje nikwambie kijana. Niangalia pesa bwana. Uko na kichombaa. Waje nikwambie kama saa hii. Mwanasiasa akitaka kuitisha kula anaenda anatafuta wanarika anawaambia nitawatafutia kazi na kishaingia hakuna kazi anatafuta yeah. Unaona yeah. ile juu ile siku nyingine akikuja awaambie tena nipatieni kula niwapatie kazi sasa yeah, kwa nini unaangalia pesa bwana ile siku niliwaambia hii nini uko na mguu mzuri jamaa bila hapo tutakosana aje mguu. Si unaangalia pesa bwana? Hapa anaangalia mguu bwana. Yuko na mguu na una pesa bwana. Kichobaya namna gani? Sisi unaona kula nini wewe? Ati nakula nini? Juu maana ndio maana watu kama sisi tuko na pesa na wewe una. Sasa nikukwambia uko na macho mzuri bwana. Tuuze moja ubaki na moja. Usiangalie mambo ya macho. Angalia mambo nini? Ya pesa bwana. Hata mimi ningeitaisha watu wa madhara wao kupeleka huko. Kwa nini? Madhara. Yaani kijana nakuchapia penye nini utau? Yeah. Yaani kijana nakuchapia penye utaomoka nini? Na utaki? Mguu. Utaki nini kuomoka? Wewe unaweza uze mguu yako. Ama tuuze makende. Bora tu nini tupate pesa bwana. Niko na customer makende. Uko na ujika bwana. Nilifikiria ni sasa unajua hapa mali nimekuita. Nilikuwa nimekuita mali mzuri, mali hakuna usububu. Hata saa hii tukiongea neno, hizi pepo na hewa. Hapa ni mali mzuri. Lakini nikija, wewe uko na ujinga bwana. Wewe tunapaswa kupeleka kama dhali. Nilikuwa nimekuita hapa nikusaidie, lakini wewe nipata uwezi nisaidie. Badala unaweza nisaidia na nini? Wewe ni bure bwana. Wewe ni bure bwana. Wewe uwezi nisaidia kwa.